Na kwingineko mtazamaji, familia moja iliyojawa na majonzi mtaani Kayole, kaunti ya Nairobi, inaomba kwamba binti yao wa umri wa miaka minne aliyetoweka Jumatatu tarehe 21 mwezi huu atarejea nyumbani akiwa salama. Kulingana na mamake Dorcas Awino, bintiye Alisha Bahati Precious, ambaye ni mwanafunzi wa PP1 katika chuo cha elimu cha Shalom, alionekana mara ya mwisho wakati wa alasiri siku alipoenda nje kucheza na marafiki zake na hajawahi kurejea nyumbani. Familia hiyo sasa inatafuta usaidizi kutoka kwa Mkenya yeyote ili kumpata mwana wao. Majonzi na wasiwasi unadhihirika kwa mamake Alisha, mwenye umri wa miaka minne aliyetoweka zaidi ya juma moja lililopita. Alisha Bahati Precious alionekana mara ya mwisho siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi huu baada ya kutoka nje ya nyumba kucheza. Kulingana na mamake Dorcas Awino, alianza kuhofu baada ya kugundua kwamba usiku umewadia na bintiye, ambaye ni mwanafunzi wa PP1, hakuwa amerejea nyumbani. Mwisho alikuja kwa nyumba kitu saa 7:30, akanitisha vitu zake za kucheza kama doli na leso ya kucheza nayo. So wakati nilitoka, akatoka nazo nje. Wakati nilitoka nje kitu saa 8 kumtafuta kuja kule, nikakuta kwamba mtoto hayuko. Alipouliza watoto wengine kuhusu alikokuwa, aliarifiwa kwamba bintiye aliondoka pamoja na mwanamke ambaye hakufahamika aliyempa peremende. Ndio nikaanza kuulizia wenzake kwamba mwenzenu ameenda wapi. Akaniambia kwamba mwenzetu kuna mama fulani amemuitia sweetie akuja mbaiye sweetie, akateremka na yeye. Na kutoka hiyo time nilizunguka around mali tunaishi. Tunaishi Deliverance Church Kayole, karibu na kwa Dio. Nilizunguka around kwa area mali naweza fikiria naweza kuwa amepotea njia amefika, sikumuona. Mama huyo anayekumbwa na majonzi alisema waliripoti swala hilo kwenye vituo mbalimbali vya polisi lakini hawajapata ufanisi wowote. Kutoka hiyo time sasa nikaanza kupiga ripoti kwa polisi. Nilitembea kwa polisi tatu hiyo siku, sikusikia habari yoyote. Kutoka hiyo siku nimekuwa nikitembea kwa kila polisi, kwa kila children's home nikitafuta, nikiulizia, sipati habari yoyote mpaka wa leo. Sasa anaomba yeyote aliye na habari kuhusu aliko Alisha kuripoti kwenye kituo cha polisi kilicho karibu au kuwasiliana na familia kupitia nambari za simu za mkononi 0798690444 au 0113651954. Khalid Abdullahi, Darubini.